Leo kumekuwa na kisaga ya mama kurushwa shimo la maji. Tulipata miili mbili, moja mwanaume, moja mwanamke. Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi. Bibi la simanzi limewakumba wakaaji wa eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 45 kumuua kwa kumrusha kisimani mama yake aliyekuwa na umri wa miaka 75. Leo kumekuwa na kisaga ya mama kurushwa shimo la maji na kijana wake. Mwanaume huyu aliyetambuliwa kama Simon Kimani, yasemekana kwamba alikuwa na mgogoro na marehemu mama yake Masi Maingi kuhusiana na kile kilichotajwa kama mwanaume huyu kujiunga na dini potovu, dini ambayo ilisemekana kushabikia masuala tatanishi kama vile ukeketaji wa watoto wa kike na ndoa za wake wengi. Aliingia katika dini ambayo ilikuwa ni kama ni potofu, na walikuwa na shida na yeye. Kwa hivyo nakumbuka siku moja huyu mama Wambui, tunamuita mama Wambui, alikuja kwangu na akanielezea ile mambo ambayo anapitia kwa sababu ya ile mambo kijana wake ashaingia amejihuzu nayo. Kwa hivyo imekuwa ni jambo sio nzuri, lakini yote tunamwachia Mungu. Kulingana na James Ajula, ambaye ni mmoja kati ya maafisa wa kitengo cha kudhibiti moto na majanga katika kaunti ya Kiambu, majirani kutoka eneo la Gituamba waliwapigia simu kuwafahamisha kwamba kuna mkasa uliotokea eneo hilo, huku uchunguzi ukibaini kuwa Kimani alimtupa mamake kisimani kabla yake kujiua kwa kujirusha mle kisimani. Nilipata simu mida saa 9 kuwa kuna mwili umeanguka kwa bohol. Ilibidi tuje tufululize kwa haraka sana. Tulipofika tulishukuru wananchi kwa kutuelezea yale yaliyojiri hapa. Ikabidi tufanye uchunguzi wetu. Baada kumaliza uchunguzi wetu, tulipata miili mbili, moja mwanaume, moja mwanamke. Ya kwanza tumetoa mwanaume, ya pili tumetoa mwanamke. Ni kisa kinachojiri huku taifa likikumbwa na wasiwasi wa kuzuka kwa makundi mengi ya dini potovu, wito sasa ukitolewa kwa serikali kudhibiti makundi ya kidini nchini, miili ya wawili hawa ikihifadhiwa katika makafani ya Mokoe, Githunguri. Rudi Sheikh Ngai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Kiambu.